katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikitumaini ya kwamba baada ya kurukisha mwaka, baada ya kuenjoy Christmas, mwaka ndio huu sasa tumeanza, na ninaamini ya kwamba ondoka katika neno lake Bwana, wala hauwazi kuondoka katika neno lake Bwana, maana huu ni mwaka ambao Bwana anazidi kutazama wale ambao awapendao, na zaidi ya kwamba anatamani kuzungumza nao. Ninataka nikwambie mpendwa, popote ambapo ulipo, ninakusalimu na salamu za mwaka mpya, niseme Happy New Year. Na ninaamini ya kwamba mnaotutazama mkiwa katika sehemu mbalimbali, Mungu amezidi kuwatunza, kuwahifadhi, kuwapigania, na sasa tunapotazama sasa ni kufikiria yale ambao Mungu anataka kuyatenda katika maisha yetu, katika maisha yako, katika maisha mahali tunapokaa. Na kumbuka akasema tumuite madamu anapopatikana, na zaidi tumtafute wakati mnaofaa. Mimi ni wako Bishop George Thiongo wa kanisa la Agape Fellowship kutoka hapa kwa Ruben ambao tuko Nairobi. Niseme Mungu ameweza kutujalia ili tukaweza kusemezana nawe popote ambapo ulipo. Nitoe shukurani kwa mwaka uliopita wa 2022, wote ambao tumetembea pamoja katika hali ya kuabudu pamoja, katika hali ya kusoma neno pamoja, katika hali ya kusaidiana, wale ambao mmekuwa mkituma msaada wenyu, niseme Mungu awabariki sana, awatendee mema, na Bwana azidi kuwabariki na kuwapanulia mipaka. Mungu yeye unena. Baba wetu na Mungu wetu, tumesongea mbele ya kiti chako cha enzi, hapo ambapo tunapopata rehema na neema inayotusaidia wakati ulio mahitaji. Asanti kwa ajili ya huu mwaka ambao ni wa 2023. Twaukabidhi mikononi mwako, tukijua ya kwamba hatua za mwenye haki zinaimarishwa na wewe Mungu. Na ndiposa tunaomba Mungu ukatuelekeze na ukanene nasi, maana wale wapendao unawafunulia siri zako. Twaomba rehema na neema juu ya kila mmoja wetu anayetutazama. Santi kwa huyu ambako na watoto wanaingia university. Santi kwa huyu aliye na watoto wanaenda secondary. Santi kwa huyu aliye na watoto wanaenda primary. Santi kwa huyu ambako na watoto wanataka kazi. Santi kwa hawa ambao wanaenda college. Santi kwa hawa ambao wanatafuta visa, wale ambao wanatafuta passport, wanaohitaji vitambulisho. Mungu Baba, wanaohitaji kuanzisha mabiashara, wote tuwakabidhi mikononi mwako, tukiomba mwaka huu Bwana mapenzi yako yakatendeke. Maana ulituahidi na ukasema tunapoomba twaomba: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Naomba ufalme uje katika mzee huyu, katika mama huyu, katika familia hii, katika kijana huyu, katika msichana huyu. Mungu, ninaomba hata wale ambao wamekaa bila kufahamu ni nini kitakaofanyika, twaomba ujumbe wa wiki hii unapozidi kushuka, Mungu ukawanenee na kujidhirisha kwao. Twaomba ukombozi ulio wa pekee. Kwa jina lako Kristo twaomba hata na kuamini. Amen and amen. Pendwa, ninataka kukuletea neno, na ninaamini ya kwamba unajua Mungu ambaye tunayemwabudu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, yeye ambaye ni Mungu aliyetamka na akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hata leo yeye ni Mungu wa wale awapendao. Maana Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alisema kwamba ataitwa Imanueli, yani kumaanisha Mungu pamoja na watu wake. Yeye ni Mungu wako, yeye ni Mungu wetu, yeye ni Mungu wangu. Na kwa hivyo nataka nikuambia kwamba nilipokuwa ninaomba Mungu, maana kweli kabisa wewe ambao umekuwa ukitazamia na kuuliza Mungu ana mawazo yapi ama ana mpango upi juu ya maisha yangu katika mwaka huu wa 2023, nikasema kweli kabisa tumeona na tunajua wengi wetu kuanzia mwaka wa 2019 corona ilipoingia, jameni, mambo yakawa mazito. 2020 mambo yakawa magumu. 2022 kukawa kuko na uchaguzi, hatukuweza kusonga sana mbele. Tena tumeingia sasa 2023, hapo ndipo twauliza Mungu unasemaje? Na kwa kweli Mungu hunena.
Mungu ufunua siri zake. Na kwa hivyo Bwana akanipa ujumbe akawaambia, waambie watu wangu, ambia mama huyu, hata kama watoto wanaenda shule, ambia mzee huyu, hata kama kuna mambo ambayo anayatazama, ambia watu hawa ya kwamba Mungu mpango aliye nao juu ya mwaka huu anawita the year of restoration and the year of abundance, ya kwamba utakuwa ni mwaka wa urejesho na utakuwa ni mwaka wa wingi, mwaka wa utele, mwaka ambao Mungu atakusongesha toka kwenye kiwango ambacho ulikuwa na kuingia kwenye kiwango kingine. Nahitaji kusikia amen. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa, mahali ambapo umekuwa stagnant, Mungu atatengeneza njia na kutakuwa na utele na kutakuwa na mambo makubwa, maana ahadi za Mungu ni za milele. Lakini kwambie mpendwa, Mungu wetu ni Mungu ambao ni Mungu wa siri. He is a God of secret. Na ndiposa unaona kuna mambo katika maisha, unless Mungu akufunulie, yani unless Mungu aachilie yako kanjia, yani utakuta ya kwamba kuna mambo ambapo hawezi kuyaelewa. Na ndiposa Biblia inasema, mtume Paulo akasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 na mstari wake wa 9, akasema ya kwamba ametufungulia mlango uliye mkubwa, mlango uliye wa dhamana, lakini kuna wangi watupingao. Kwa hivyo tayari mlango umefunguka 2023, na sio mlango tu, mlango wa kawaida, ni mlango uliye, anasema effective door, yani mlango ambao utakuingiza kwenye kiwango ambacho maisha yako hujawahi ingia. Na niposa nikasema Mungu yeye ako na siri zake, na Mungu anawafunulia wale awapendao. Naomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akufunulie siri ya biashara ambao wahitaji kuifanya. Mungu akufunulie siri ya mahali ambapo watoto wanaweza enda shule. Mungu akufunulie siri ya mahali ambapo unaweza jenga, mahali unaweza pata shamba. Mungu akufunulie siri vile ambavyo unaweza pata visa. Mungu akufunulie siri ya jinsi ambavyo hata wewe ambao hujaolewa, hujaoa, jinsi ambavyo Mungu anaweza kushikanisha nawe ukashangaa, maana Mungu yeye ako na siri zake. Na hii siri za mwaka huu Mungu anasema anafunulia wale ambao awapendao. Katika kitabu cha Deuteronomy 29 and verse 29, Mungu ananena, anasemaje? Anasema the secret things belong unto the Lord our God. Yani siri, the secret things belong to the Lord our God. Siri ni zake Bwana Mungu wetu. Na ndiposa nikakwambia mpendwa, Mungu ako na siri. Na ndiposa unaona anawafunulia huyu, anaacha huyu, yule yani unaona maisha ni siri. Life is a secret. That's why nobody can predict about tomorrow, your failure or your up. Yeye Mungu ndio ameweka hiyo siri. Kati ya watoto watatu anainua, kati ya kazini anainua. Yani unakuta mko kwa darasa, ikifika ni exam, kama vile exam imekuja, Mungu ana surprise watu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa siri. Na niposa Biblia ikatuambia siri ni zake Bwana Mungu. But for those things which are being revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of his law. Lakini yale yaliyofunuliwa, haleluya. Kwa hiyo Mungu kuna mambo ambayo hajayafunua, na kuna mambo ambayo ameyafunua, na maandiko inasema yale ambayo hajayafunua hayo ni yake Mungu. Na ndiposa mpendwa, acha kuhangaika na yale mambo ambayo Mungu hajakufunulia. Achana nayo. Na ninaposema kufunuliwa ni yale ambayo hujaonyeshwa ama hujajua vile utakavyo yaendea. Mambo ya siri tumeambiwa ni yake Mungu. Mwaka huu lazima Mungu ajifunulie. Na ndiposa unaona Mungu anainua mtu kutoka mavumbini na anamketisha pamoja na wakuu. Hivyo ni kumaanisha kuna mambo ambayo ninayaona katika mwaka huu ambao Bwana anataka kuyafunua, maana anasema yaliyofunuliwa, hizo siri zile ambazo zimefunuliwa, maandiko inasema ni zetu na watoto wetu.
kama kwenda shule ni sehemu ya jambo limefunuliwa, watoto wataenda shule. Kama kuajiliwa, Bwana amefunua. Kama promotion, Bwana amefunua. Kama kuanza biashara na biashara kupanuka na kuendelea, hizi ni siri ambazo Bwana amezifunulia. Na ndiposa ninaona katika roho yako kuna kitu ambao unasikia kwamba Bwana anakuambia tenda. Vile nilikuambia last time, utasikia sauti nyuma yako ikisema, hey, hii ndio njia ukaweze kuipitia. Na utakapoipitia, anakufunulia hiyo siri. Kwa sababu siri zilizofunuka, ye anasema ni zetu na watoto wetu, ili tukaweze kuliweka neno na kuzitunza sheria zake. Kwa hivyo nataka nikwambie mwaka huu ni mwaka wa urejesho. Nataka nikwambie wengine kulikuwa na issue ya divorce. Bwana atarejesha mume wako, mke wako. Wengine walikuwa watoto wamekimbia na ni watu wazima, hawataki kukaribia. Bwana atawarejesha. Wengine ambao alikuwa umejaribu kujenga na ikafika mahali, Bwana ananionyesha kwamba atarejesha, nawe utainuka katika hali ya maisha yako na ile kazi ambayo uliyoifanya. Maana nasema kuna mambo atakufunulia, na atakapofunulia ni yako na watoto wako, ili ukalishike neno, na zaidi ya kulishika neno ukaweze kukaa katika sheria zilizo zake. Kwa hivyo Bwana anawapenda watu wake, na ndiposa akamwambia Joshua, hizi siri utazijua namna gani? Katika kitabu cha Joshua chapter 1 and verse 8 anasema, this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For you will make your way prosperous, and then you will have a good success. This is the year of abundance. This is the year of restoration. But the secret is this: there is secret in the word. Yani kuna siri katika neno, na kuna siri ambayo Bwana anafunua. Akamwambia Joshua, neno la kitabu hiki. Sijui kama wewe ni msomi wa neno, sijui kama wewe unapenda kulisikiliza neno, lakini nataka nikwambie mpendwa, hata unapoangalia kwenye maandiko, kabla turudi hapo kwa Joshua, unapoangalia Matthew 22, yani unapoangalia katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wake ni wa 29, 22-29. Hebu ni kuonyesha kitu, kwa sababu naamini kuanzia sasa mwaka huu Mungu ataongoza hatua za miguu yako. Mungu ata make sure amefunua macho yako, ili ukaweze kuona yale mambo ambayo Bwana amekuwekea na amekutayarishia maisha yako ikabadilike. Lakini utajuaje? Lazima tuliangalie neno lake Bwana. Maandiko inasema katika Matthew 22:29, sema, Jesus answered and said unto them, you are mistaken, not knowing the scripture, nor the power of God. You know, another Bible says we are in error because we don't know the scripture, because we don't know the word. Yani tunakosea ni kwa sababu hatujui maandiko. Hosea 4:6 inasema we are lacking, my people, we are perishing because we have no knowledge. Ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu hawana maarifa. Ni njia gani nitaiendea? Ni nani nitakayemu approach? Nani ambao Bwana amemtuma? Maana nataka nikwambie, in this year God gonna send what we call the destiny blessing. Yani Bwana atakutuma watu ambao they are destiny helper, watu ambao wanakuja na maisha yako haitakuwa vile. Miaka imepita, umekuwa na watu wa kukunyanyasa, watu wa kukuendea kando, lakini mwaka huu Bwana anasema atakurejeshea na atakuachilia utele. Lakini utele unakuja namna gani? Jambo la kwanza tujue tunakosea, maana hatujui
Mungu anasemaje juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya biashara yako, juu ya watoto wako. Bwana anasemaje? Kwa sababu unahitaji, unapotazama unasema hivi ndivyo Bwana anavyosema. Na ndiposa Mungu akamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night. Mpendwa, ushaambiwa jambo ukawa unalitafakari usiku na mchana. Nakumbukanga first time nilipopata American visa, my friend, na ikawa narudi nyumbani, nilikuwa ninalala najiona nikiwa Amerika, na tena nikiamuka akili zangu zote ziko Amerika, mpaka wakati nilipochukua ndege na kufika Amerika na kurudi, na ikawa sasa ni kitu ambacho kiko confirm ndani ya moyo wangu. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu anasema neno hili la Torati, yani neno hili ambalo nimekupa, yani lisiondoke kinywani mwako. Na niposa na kuambia mama, ukiwa hapo Naivasha, ukiwa hapo Maimahiu, ukiwa hapo Limuru, ukiwa hapo Murang'a, ukiwa hapo Kituyu, ukiwa hapo Machakos, ukiwa hapo Tala, ukiwa hapo Kangundo, yani ukiwa hapa Nairobi, jambo la kwanza katika mwaka huu, angalia vile neno linavyosema juu ya maisha yako. Maana Biblia inatuambia namna gani mpendwa? Yani anaambiwa neno hili la Torati lisiondoke kinywani mwako, ulitafakari usiku na mchana. What are you meditating? Ni nini hiki ambacho unachotafakari mwaka huu? Sijui kama unatafakari ya kwamba vile tunaona anga, vile ambao kumekuwa na rasharasha na mvua hapa na pale, hizi ni ishara za kuonyesha kiroho, kimwili, kimali, Bwana atatubariki, Bwana atatuinua, Bwana atatendea mambo makubwa. Lakini lazima uwe na neno lake Bwana unapolifanya nini? Litafakari usiku na mchana. Anasema in a day and night, that you may observe to do according to all that is written in it, for then you will make your way prosper, and then you will have a good success. Wakati utakapo litafakari neno hili usiku na mchana, yani unasema Mungu ambaye ninayemwamini amesema ya kwamba atanirejeshea baraka zangu. Ya pili, ataniongezea. He will make me to enjoy the abundance, utele. Lakini anasemaji, lazima utafakari neno hili usiku na mchana kulingana vile lilivyoandikwa. Maana anasema then you will make your ways do what? Prosperous. Mpendwa, Biblia inasema imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno lake Bwana. Warumi 10:17. Faith comes by hearing and hearing the word. Yani kama unataka kuona ya kwamba imani yako inajengeka na maisha yako inakuwa na radha na inakuwa na utele, na kuambia Mungu ananena wazi wazi, usiende kona zingine. Neno, kaa kwenye neno, liamini neno hili. Bwana anasema ukilitafakari na ulitafakari neno hili, Bwana anasema ya kwamba then you will make your way, njia zako utaanza kuprosper. Yani utaanza kujikuta unaendelea, unafanikiwa. Hii sio hivyo tu, unaambiwa then you will have a good success. Yani ninajua everyone, we want to become prosperous. We want to have what we call success. Lakini tunaambiwa the real thing, kitu cha kwanza katika mwaka huu ni tukae katika Mungu. Tumrudie Mungu, tumjue Mungu, tumwamini Mungu. Na niposa Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 11:32 inasema hao wamjue Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Them that know their God, they shall be strong and they shall do what? Exploit.
Yani kabla hujaingia katika dili yoyote, involve Mungu. Na sio lazima utafute watu, wewe mwenyewe chukua ile tabia ya kulitia jina la Bwana na kumkabidhi Bwana fadhaa zako. Maana Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, nami nitakuitika, nami nitakuokoa. Na kuambia mpendwa, wacheni turudi katika njia zake Bwana. Wacheni turudi katika nyumba yake Bwana. Wacheni turudi katika uwepo wake Bwana. Maana watu wametoka katika njia zake Bwana, na ninakubali ya kwamba kumekuwa na fake miracle, fake preaching, fake prophecy. Lakini hata nikwambie mpendwa, kila mahali ambapo unaenda kutolewa ushuhuda ama unabii ili ukalipe, huo sio unabii wa kweli. Popote unaenda kuambiwa vile Bwana anataka na unapewa consultation fee, hiyo sio mapenzi yake Bwana. Biblia inasema tulipewa bure, tupeane bure. Jina la Bwana litukuzwe wakati tunapolileta neno la Mungu katika njia zinazofaa. Pendwa, nchi yetu inainuka katika hali ya uponyaji, nchi yetu inainuka katika hali ya kimali, nchi yetu inainuka katika hali ya kumcha Bwana, nchi yetu inainuka. Na ndiposa tuwashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi ambao wamejua siri ya kwamba wakipata opportunity ya kwenda mbele zake Bwana, wanaingia katika nyumba inayoitanishwa na inafundishwa neno ambalo ni la kweli. Na ndiposa nataka kuuliza mpendwa, je, una mahali unaendanga kusikia neno? Ama ni saa zile uko na shida unaenda kutafuta vile utapata? Unajua wengi wamefanya neno la Mungu kuwa mahali pa uganguzi. The house of the Lord should not be the house of witcher or sorcerer or witcher or doctor. No, the house of God should be called the house of prayer. Lazima pawe ni nyumba ya maombi. Na niposa tunaambiwa mwaka huu utakuwa ni mwaka wa urejesho na utakuwa ni mwaka wa utele. Lakini lazima tujue siri zake Bwana. Na siri zake Bwana ni kulitafakari neno lake Mungu usiku na mchana, na baadaye ili njia zako zikafanikiwe nawe ukastawi na ukastawi sana. Na niposa tumeambiwaje? Hao wamjuae Mungu wao. Yani nataka nikwambie mpendwa, hakuna kitu kizuri kama ushajua Mungu wako. Weka imani yako kwake, weka maisha yako kwake, jipeane. Asubuhi unamuita, mchana unamuita, jioni unamuita. Maana ametuambia kwamba hao wamjuae Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Nataka niombee wapendwa wale ambao wanamjua huyu Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye ambao Biblia inatuambia katika Psalms 24, mbingu na nchi na vitu vyote vilivyo hapa duniani zote ni mali zake Bwana. So mpendwa, mwaka huu it is the year of restoration and abundance. But the point is, are you connected with the one who provides the abundance and the one who provides the restoration? We are talking about God. Ndio akamwambia Joshua, neno hili lisiondoke kinywani mwako. Ulitafakari usiku na mchana. Na unapolitafakari usiku na mchana, hivi kumaanisha wewe unaishi maisha ya neno. Wewe unafanya vile neno linavyosema. Wewe unaenenda kulingana na vile neno linavyosema. Na wacha nikwambie mpendwa, wote waliomwamini Mungu waliekaa kulingana na neno hili. Tuanza Ibrahimu, tukuje Isaka, tukuje Yakobo, tuangalie tusonge mbele. Wote waliolishika neno hili, kina Ayubu, wote waliolishika neno hili. Hakuna mtu alionekana bure, wote walionekana wamebarikiwa. Mpendwa, watu wanainuka kiroho, kimwili, kimali, kijamii, kifamilia. Yani watu wanainuka ni kwa sababu gani? Wamejua siri za kutafuta uso wake Bwana. Na ndiposa Biblia ikasema katika kitabu cha Mathayo, sijui kwa nini leo Mathayo inaingia. Mathayo 6, ninataka nikuonyeshe kitu ili ujue siri za utele na siri za kurejeshewa zile baraka nitakuwa ninazinena katika wiki hii. Na tunapokuwa tunaendelea, nataka ujue mpendwa,
there is no limit. Na Mungu ana favorism. Amesema the secret things belong to him, but the revealed things belong to us and to our children. Imefunuliwa, unaweza barikiwa na gari. Imefunuliwa, unaweza nunua shamba. Imefunuliwa, unaweza pata mke. Imefunuliwa, unaweza pata watoto. Imefunuliwa, unaweza anza biashara. Imefunuliwa, unaweza enda ile nchi unataka. Mambo haya Mungu ameyaweka wazi wazi mbele ya kila mmoja wetu. Na ndiposa nataka nikwambie mpendwa, imeahidiwa ndio hii. Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wake ni wa niangalie mstari wake ni wa 30, inasemaje? 30 inasema, now if God clothes the grasses of the field, which today is and tomorrow is thrown into oven, will he not much more clothe you, O of little faith? Yani naambiwa jameni, ikiwa Mungu anayatengeneza maua ya kondeni ambao leo yanachukuliwa na kesho yanatupwa, je, wewe si ni muhimu sana Mungu kukulisha, kukunywesha na kukuvika? So anasema, therefore do not worry saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? Maana nataka nikwambie mpendwa, na nitakupa andiko hapa. We are coming to the position, the issue of kula na kunywa na kuvaa. Hiyo Bwana anasema, hiyo usimniachie. Kaa katika neno, kaa katika utakatifu, kaa katika njia kumcha Bwana. Jiepushe na uchafu na ubaya. Wewe tafuta uso wangu. Wewe fanya bidii katika kile Bwana amekupa. Maandiko inasema katika kitabu cha Mhubiri, whatever you found to do in this year, do it with all your might. Kwa hivyo ile kazi, ile biashara, ile nafasi ambayo utaipata na upata ina resources zinakuja, wewe unaambiwa ukianza ifanye kwa uwezo wako wote. Anasemaje verse 2? For after all those things the Gentiles seek, for heavenly Father knows that you need all those things. Baba wa mbinguni anajua unahitaji kula, unahitaji kunywa, unahitaji kuvaa. Baba wa mbinguni anajua unataka huyo msichana aende secondary. Baba wa mbinguni anajua unahitaji huyo aende college. Baba wa mbinguni anajua huyo anahitaji apate kazi. Na tusiongee kibarua, tuongee kazi. Wacha kushinda tunaomba tu angalau apate kibarua. Ongea kulingana na imani. Maana tumesema imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa. Na kwa hivyo nataka nikwambie anasemaje mstari wa 33. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Siri ya kubarikiwa unaambiwa utafute kwanza falme wake Mungu na haki yake na utakatifu wake. And all those things shall be added unto you. Wow. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficiency of the day is its own trouble. Yani usifadhaike kwa ajili ya kesho, maana kesho imetoshwa na shida zake. Kwa sababu hiyo Bwana anasema kila siku imetoshwa na mashida yake. Yani kila siku iko na shida zake. Mama, kama umelia leo, vuta machozi, kesho auli. Mama, kama leo hauna, kesho unaenda pata. Naongea na wewe mzee, usikate tamaa, usifikirie mambo mengine. Ita ufalme, mwite Bwana. Na ndiposa nataka nikwambie mpendwa, mwaka huu wacheni turudi katika uwepo wake Bwana. Mwaka huu wacheni tulitie jina lake Bwana. Mwaka huu wacheni tusiangalie mambo mengine. Hata usitamani miujiza sana, tafuta mtenda miujiza. Juana na mtenda miujiza. Wewe jua na yule ambao amekuahidi na amesema yeye ataangusha ile inaitwa the restoration and the abundance. Nataka nikwambie mpendwa, yote ambayo yaliyopotea, yote ambayo unasema ulirudi chini, wakati umefika. Bwana anasema seek ye first the kingdom of God. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu
Na ukishashika ufalme wake Bwana, basi sasa unaambiwa na utakatifu wake. Shida ambayo tulio nao katika nyakati hizi tunazoishi na nyakati hizi ambao tunaelekea, watu wameondoka kwenye maisha ya utakatifu. Yani watu wamekataa kuishia maisha ya kumcha Bwana, watu wamekataa kuishi katika njia za haki. Lakini nakwambia mpendwa, mama, songeza watoto wako katika nyumba ya Bwana, songesha jamii yako katika nyumba yake Bwana. Wewe onyesha watu wako nyumbani mwake Bwana. Wewe waonyesha kwamba mkiingia katika nyumba yake Bwana na mkalitie jina lake Bwana, maandiko inasema ya kwamba atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. So ninakuletea habari njema, nikwambie, Mungu ametuambia tutafute ufalme wake na haki yake, na tukiupata utakatifu wake na tuenene katika ufalme wake uje. Maana alituambia mnapoomba mnasema, our Father who art in heaven, thy kingdom comes. My friend, ufalme wa Mungu ukishuka katika hiyo nyumba yako, dada yangu, haijalishi kuko namna gani, vua utaipata ya masika. Yani anga itakufurahia. Yani nakwambia Bwana, anga ataitengeneza. Yani utakuta mambo yako yako sawa. Waliokuwa unaona ni kama wafai, Bwana atawarembesha. Maana ametuambia kama maua ya kondeni, anaisokota na inang'ara na inashoot, na unaona inapendeza. Ni kwa nini usijue kwamba wewe ni wa dhamana kuliko hiyo maua ya kondeni? Na niposa nataka nikwambie mpendwa, don't lose hope. Wewe ingia kwenye ufalme, ita ufalme uje, kaa katika utakatifu wake Bwana. Wewe amini ya kwamba Mungu amesema mwaka huu atakurejeshea furaha yako, atakurejeshea afya yako. Hata wewe ambao uko kule kwenye gereza, Bwana atakurejesha katika jamii yako. Muujiza utatendeka na mwaka huu utatoka. Na kuambia wewe ambao uko hospitali, Bwana mwaka huu anasema atakurejeshea afya yako. Wewe ambao hauna kibarua, atakurejeshea kazi yako. Sitaki kuongea juu ya kibarua, nataka kuongea Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Lakini lazima tulijue neno lake Bwana. Lakini lazima tumtafute yeye Mungu. Maana ametuambia kwamba kila siku imetoshwa na mabaya yake. Na kwa hivyo nataka kumalizia nikisemaje, mambo yaliyo siri tumwachie Mungu. Lakini yale ambayo ametufunulia, kama wewe kwenda kwenye biashara yako, kama wewe kuajiriwa, kama wewe promotion, kama wewe kuanza kampuni, kama wewe kuanza kulima, kama wewe hiyo jumba unataka kujenga, yale Mungu ameyakufunulia, yakabidhi mikononi mwako. Mwambie Bwana, umenifunulia, naweza jenga. Bwana umenifunulia, naweza lima. Bwana umenifunulia, naweza fanya lile. Bwana umenifunulia, naweza soma. Hii ndio tunasema this is the year of restoration and the year of abundance. Bwana atakushangaza. Unaofikiria watarudi na kitu, na kutabiria wanarudi na kitu. Wale ambao ulifikiria hawawezi ongeza value, Bwana anaweza kuachilia wakaongeza value. Na kwa hivyo mpendwa, hata kama kwenyu mlichekelewa, kicheko kinatoka. Hata kama mlionekana bure, Bwana anafanya jambo na itaonekana ni nyumba inayopendwa na Bwana. Kwa hivyo namaliza nikisema hivi, mambo ya siri ni yake Mungu. Lakini yale ambayo tumefunuliwa, kama gani tumefunuliwa, sio lazima ufe. Na ndiposa ukisoma katika kitabu cha Zaburi 118:17, Daudi alipofunuliwa alisemaje hapo? Alisema, sintakufa bali nitaishi ili nitangaze habari njema. Kama umefunuliwa uzima, hata kama kwenye umepigwa na magonjwa, umepigwa na ufukara, umepigwa na umaskini, umepigwa na magonjwa, na Mungu amekufunulia, mwaka huu ni mwaka wa uponyaji, mwaka huu ni mwaka wa uvuvio, mwaka huu ni mwaka wa kusonga mbele. Anza kumwambia Bwana, mimi sintakufa bali nitaishi ili nimtukuze Bwana katika hiyo biashara, katika hiyo kampuni, katika hiyo maisha, katika hizi baraka. Ninaona utele
unaingia katika boma yako. Ninaona Bwana anatenda mambo makubwa, na kwa hivyo usishinde ukitafuta watu. Naomba na wewe ukiwa hapo ambapo ulipo, na umwamini Mungu na ujue ni neno lake limesema, unaandika na unaweka tiki na unasema, Bwana aliniambia ya kwamba yeye ndiye atajirisha, yeye ndiye ambao anaoni kila kitu. Kwa hivyo chochote unachotaka, ninaona Bwana anakiachilia. Siniombe pamoja na wewe. Napoenda kuomba, nataka nikwambie umebarikiwa wewe, maana mwaka huu Mungu atakurejeshea furaha yako. Mungu atakurejeshea afya yako. Mungu atakurejeshea chochote kilichokuwa kimeondoka na kimechukuliwa. Bwana anasema wewe tu tafuta ufalme wake, haya mengine umwachie, atakurejeshea. Na niposa ninakuambia kuanzia leo, na ninajua likubaliane nawe. Naomba usiku hautapigana na wewe. Naomba ya kwamba Mungu atakushangaza, maana Mungu anaposema yeye si mwanadamu. Kama uko pale, tulia ninapoomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Nimemwambia mwaka huu ni wake wa kurejeshewa. Mwaka huu ni wake wa kufanikiwa. Mungu, ninajua wengi wamepatana na ajali, wengi wamepatana na vifo, wengi wamepatana na vita, wengi wamepatana na ufukara, ukosaji wa kazi, Bwana, kutengwa na wengine. Lakini ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba karejeshe jamii hii, kainue familia hii, kaitembelee jamii hii. Mungu, ninaomba waliokuwa naonekana wafai, Bwana, fanya jambo. Walioonekana wawezi songa mbele, Mungu, naomba uwashangaze unapotembea katika maisha ya mpendwa huyu. Mungu, ninakushukuru hata kwa ajili ya jamii imekuwa na kilio kwa ajili ya matengano, warejeshe. Huyu ambaye alikuwa ametengwa na biashara, naomba biashara imkubali. Huyu ambaye alikuwa ametengwa, Mungu wetu na Baba yetu, ya kwamba kuna mambo akajaribu akashindwa, ninaomba kama vile neno la Bwana lilishivyo, Bwana, ninaomba ufalme wako uje na mapenzi yake yatendeke kwake. Walio wagonjwa, walio magerezani, walio katika sehemu mbalimbali, Mungu anapotazama ujumbe huu, usiwawache bure. Kwa jina lako Kristo twaomba hata na kuamini. Amen. Baba wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Nikwambie mpendwa, kaa katika Agape Love TV. Hapa ni mahali pako. Mimi nachomoka kidogo, lakini kumbuka ujumbe utazidi kuendelea. Bye bye.